Turungi tena. Hiyo ni swali gani unauliza kwa hii nyumba wewe? Sasa tunateremshana. Una mandazi uliko meleta huku? Wacha na kama. Kama chini. Yela. Hai, mambo Otis. Swaleh. Jina langu ni Swaleh. Sawa, Swaleh. Swaleh, Swaleh. Nipatie kidefu mbili hapa. Fiti, fiti, fiti. Wazi. Ye. Vipi vipi? Eh, hey, bado nakumbuka na kama niko kwanza na kama. Ah, fiti fiti. Ngoza. Hizi zote ni zangu? Naam. But si nimekupatia mbao. Najua. Hizi ndizo zinakufaa. Usitie shaka. Enda nyumbani ule. Shukrani mzee. Shukrani. Shukuru. Mzee. Guess what? Ay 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 ay. Nilikuambia mimi ndio yule msingi. Breakfast is served. Umeteta sana. Mandazi ndio hiyo. Maziwa ndio hiyo mazi, relax. Hii pesa yote imetoka wapi? Kuna jamaa fulani hapo tu makanzu kanzu. Ati kanzu. Kwa Swaleh, si ndio? Bas, huu jamaa. Hebu nyamazishe hiyo mdomo yako na uchukue hizi vitu urudishe kwenye umetoa. Mazi ikishaingia hapa ishaingia. Oti nimesema hizi vitu skuli na urudisha kwenye umetoa. Unajua umesema nani ni wewe hapo? Otis. Otis. Yazi. Ah, wapo. Bora unanihepa rafiki yangu. Manzi si ati na hepa. Ule mzee sina sina dos. Nimetoka job but sina staff side. Nani amesema uko na deni langu? Mzee cheki. Nitakuletea dos zako, acha tu nipige hustle zangu then nitakuletea. Binadamu ni kusaidiana bana. Wewe fanya hivi. Wewe enda. Kama kesho. Tuone vile tunaweza saidiana. Wala. Enda huko. Enda nyumbani. Wazi ni sawa. Kesho nitakupikia basi. Otis. Yeah. Rudi hapa. Tupi. Badala tugoje kesho. Kuna pale natakutuma. Naweza fungua? Hapana. Usifungue. Aleka. Tutaona na kesho. Wazi. Utafikisha. Sawa. Nani? Kuna jina moja kaa ngombe, Swaleh ni nani wa subonge? Swaleh huyu jamaa fulani makaa. Nani huyu jamaa fulani makaa? Cheki. Bongo na bongo. Kwa familia bro. Maliko kiti. Amuka. Cheki, nuka na usonge, sawa? Nuka na usonge. Safisha hoya. Safisha, utakupiga demise hoya. Muko? Sawa sawa. Kuna mna nikukubia kijana? Kijana mantena na mga kakali kijana kwa wako. Mzee Swaleh, mini patie zangu kaa ni meenda. Ala, marupurupu yako utapata. Kazi ushafanya. Lakini lazima udhihirishe uaminifu wako. Watu kama hawa wakuvaa masuti na wanaenda kwa maofisi makubwa makubwa. Hawa ndio wametuletea shida zote mtaani. Kama ya wewe na mama yako. Jinja. Jinja.